Hello guys. Kwa hii video tutaongea pole pole, unaona? Ili mtu asaidike, mtu asikie vile tunasema, unaona? Tutaongea slower than vile tunakuwa tukifanya, unaona? Vitu mob zenye happen kwa relationships. Vitu mob happen kwa relationships, unaona? But ili ukuwe na yule demu mwenye unataka yule demu mwenye unataka kabisa kabisa, ni watch video mpaka mwisho. Otherwise utaishi bila demu, ama utaishi ukaa na yule demu mwenye mtaki. The thing is, hautawahi kuwa na yule demu mwenye unataka, so long as you still act towards winning her, unaona? Yani bado ukiwa una act, aim yako kubwa ni make sure umemwin. Hautaimbata, unaona? Ataishi tu kuenda na wengine, kukaa na wengine, wewe unabaki hapo solo, unaona? Ili win them, ni mpaka watch video mpaka mwisho. So leo tumekuja na zile five words zenye mwanaume unafaa kujua. We guarantee you, ukipata uki master hizi words tano, then utakuwa na shida ati wewe ndio unafuata dem kila time, unaona? Fuata dem mazee, sio hygiene kata kidogo, unaona? Fuata dem anaweza kuonyesha unyonge, akufanyie vile nataka, juu anajua obvious unamtaka, sio mhitaji, unaona? Usiwahi unyesha dem ama kubali dem ajue ni kama uko so into her, unaona? Usiwahi kubali dem ajue ni kama uko so into her, unaona? Ili dem akumind, ni mpaka ufanye kenye 99% of the guys do not do, unaona? Zile vitu majambo wengi ufanyi ukitaka dem akumind, unaona? Unajua kitu chenye majambo wengi ufikiria ni ile labda akikosa kutext dem, au sibi hi mambo nini, sasa dem atalose interest. Haijai kuwa hivyo. Kenye unafanya ndio inafanya dem ana lose interest. Hiyo kumtext kila time OSB mambo nini kila time after every 1 hour nini na text. Na saa zingine hata una kitu maana kumwambia, unaona? Unaishia maneno, unaona? Inafanya anaboeka na wewe ana lose interest kwa kwako. Tumekuja leo na zile 5 words zenye ukisema tu mazee, na tunamwambia kwa English ndio kila kabila wasikie. Kila kabila wasikie, iwe wewe ni mzungu, wewe ni Mwafrika. Men guys are guys, unaona? Men wanaume ni wanaume, iwe wewe ni mzungu, iwe wewe ni Mwafrika, hakuna tofauti, unaona? Hii shida iko kila mahali, unaona? Shida iko kila mahali, na mademu wanajua kuplay game zao fresh. So ukikaa hapo kusema OCBI, au demu wangu wachi mpaka nifanye hii kitu hii nini, ndiajue nampenda ama ajue na mind. Sasa ndio ifanye ani mind zaidi yeye. Haizi kwa hivyo haita I make. So leo tumekuletea zile five words zenye tutawaambia in English. Ndio isiwe ati yo sijui ai mimi sikuelewa hiyo Kiswahili, hapana. Leo tunaambia the English words zenye unafaa kutumia kwa relationships. Muandikie tu kwa text ama umwambie tu in person. Bora tu imfikie, unaona? Bora tu ikimfikia ni sawa. Ama naje ndugu yangu? Ya, kweli. So tuko na hizo 5 words, but before tu wape, please remember to subscribe. Maisha yuko fiti. Remember to subscribe. Follow our Facebook page. Colinovids 782. Ama? Colinovids 782. Maisha yuko fiti. Ukiwa hapo, tunadiscuss with mom. Majamano wanakuja hapo na issue zao nini, but we try to solve. So pia wewe unaweza kuwa part of. Chance jaisha. So remember, unini ujikaze, ukue ufike FB pale ututafute, maisha yatakuwa fiti. Zile 5 words zenye ukiambia kila dem, ukiambia dem yote itafanya kuchase. Ndugu yangu. Naam. Tuende kazi. Zifuatazo. I'm currently seeing other women's. Yeah. Naona
usiwahi fanya dema jue ni kama ni yeye peke yake kwa kwa ligi. Unaona? Usiwahi kubali dema jue ni yeye peke yake kwa kwa ligi. Hata kama kweli ni yako peke yake kwa kwa ligi, watu usiwahi kubali hivyo. Let her know kuna mademu wengine wa maana juu Kenya mademu wengi watakangi ama Kenya wanatakanga ni ku make sure au ndio wako kwa au ndio wako hapo, unaona. So the moment ukimshow osi nini au ni wewe peke yako nini anakuwa na ile mentality, unaona. Sasa itabidi wewe ndio umemfuata, na ukimfuata anaweza kufanya chochote kinyo anataka. So ku avoid hizo vitu zote, please. Akikuuliza hey, uko single nini mwambie siko single, I'm dating, I'm seeing other women, niko na mademu wengine niko nao kwa mpango. So isikuwe issue at yours nini, mwambie hivyo, then see the surprise ni itakuwa kwa macho yake, atashangaa wow, kumbe tuko wengi. The moment amejua wako wengi, hii ndio kitu ita happen, unaona. Ataanza ku make sure ame do her best ili akuwin, unaona, ili atokee kuwa yeye ndio the best kwa wengine. Mademu atakangi ifike age fulani, hiyo age pia tutawa show kwa video nyingine inakuja next, unaona. Mademu atakangi ikifika hiyo age iwe bado wako single, unaona, iwe bado wako single, na kuna competition hapa nje. Unajua the number of guys iko chini kushinda the number of madem, ama ni aje? Yep. So the number of guys tuko kidogo sana, so usiwahi kubali dem au sijui nini umweke mbele. Ukimweka mbele anakuwa nyonge, ukimweka nyuma anajikaza ili akuwe yeye ndio yeye, unaona. So hizo 5 words. Akiuliza wewe uko single, mwambie I am currently seeing other women. Usijieke hapo ati wewe sasa una cut off mpaka goals zako juu unataka ku win over heart ya dem. Ndugu yangu, ita backfire. For sure ita backfire. Hiyo ni kitu na sure ita backfire, na once ime backfire itakuwa ume waste time, umesahau goals zako, unaanza tena from zero. Itakula kwako. Ndugu yangu. Yeah. Take it from there. I don't want a relationship. Kitu kingine ni ukiona yeye sio dema na anajikaza nini kama unajua Kenya huwa ina run kwa akili ya dem the moment mimi approach. Ni kuwa huyu jamaa anani mind, huyu jamaa anataka, unaona. Oh, umfikie tu ama ukianza text. Au mkishapitia approach mkaichangiana namba nini then sasa it is time to text back. Umsho tu mazee, mimi mazee, I don't want the relationship, siko ready kwa hiyo relationship, unaona. Then kwa kile yake jua alikuwa shaka hiyo mentality, it ameka na reasoning, yani atashinda kifikiria mbona huyu jamaa aliye approach na tena ananiambia yuko hataki relationship, nini mbaya na huyu, ama ana maisha nini, itabidi anze tena kufuata. Na hiyo the moment anaanza kufuata, then ndugu yangu, when do man sasa. So usiwahi kubali dema kuonyesha unyonge na vile unamtreat, unaona. Ukianza kutreat dem, ukikuwa the nice guy, kwa that nice guy, then atakutreat kiunyonge na maisha itakuwa mbaya sana. So hope umesikia, respect is the key to every relationship. Ukitaka relationship nzuri, respect ikuwe hapo, dema kurespect, unaona. Dema kurespect, akikurespect kila kitu kuchonja. Asipokurespect, then you are wasting your time. Move on, brother. Hata sasa hivi tunaongea, wewe anza kufikiria vile utafanya. Let her go. Kwani kuna nini? Learn to walk away from someone who do not want you, who is not interested. Walk away. Kwani kuna nini? Kuna watu wengi bwana. Kuna mademu wako wengi. So respect is the key to success in every relationship. True, 100%.